Nimalize maneno yangu. Nataka kusema nini? Kule Ulaya ambapo watu wengi wanapenda mifano, ukitajua Ulaya wanaona kama vile wanaelewa. Ukiambiwa Ulaya, Ulaya shekhe, kulikuwa na Uislamu kuliko Afrika. Miaka 100 tu iliyopita, wala sio zamani. Yaani mzee Jumanne huyu hapa ana miaka 85 au 90. Ulaya Uislamu wake ni miaka 150 iliyopita. Ulikuwa Uislamu mkubwa sana huko Ulaya. Huko Spain, huko Spain inaitwa Andalus, jina lake la zamani Andalus. Spain, Uspanyola kule kulikuwa kama ndio makao makuu ya Uislamu. Kuna mji unaitwa Madrid. Wenyewe wataalamu wa kuchumba lugha sana wasema kwa Kispanyola Madrid, kwa Kiarabu wanasema madrasa. Madrid min al-madrasa, inasemekana ilikuwa kuni mji wa vyuo na shule za kusimamia na kufundisha Uislamu kwa bara lote la Ulaya. Wakaamua kuweka pale. Kama vile sisi tunasema UDOM pale kuna fakati zote. Watu wa sheria, watu sijui wa ualimu, watu wa madaktari, watu wa labda wa science ya kilimo. Yaani mambo mengi labda wanakuwa kwa pale. Basi kule Madrid kulikuwa makao makuu. Uislamu unafundishwa kwa nyanja zote, mpaka teknolojia za kurusha mandege, jiografia za kwa taratibu za Kiislamu. Kulikuwa na vyuo vikubwa sana. Kule kuna mji unaitwa Cordoba. Mpaka leo makumbukumbu yapo. Uislamu uliingilia Ufaransa, ulishika Ufaransa ukaenda mpaka Belgium. Kule ni kaskazini nani kule Ulaya Mashariki, huko siyo Urusi, Kosovo, pembeni ya Iran. Shekhi Uislamu ulikuwa umeshika huku cha mtoto. Lakini shekhi, watu walipoacha kufuata Uislamu ipasavyo, walipoacha kutetea, Mungu amesema ni dini yenu, iteteeni wenyewe. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu tutaulinda, fanyeni kazi. In tansurullaha yansurukum, nyie mkijitetea Mungu ndo atawatetea. Mkitaka kuokoka Mungu atawaokoa. Mkitaka kulinda haki ya Mungu na Mungu atawalindeni. Watu waliacha. Ulaya sio hapo bwana. Nani anaona Ulaya kama kuna Uislamu? Uislamu ndio unaingia sasa hivi kama jambo jipya. Siku moja pale Madrid, baada ya kuwa kama miaka 80 haijasikika adhana kwenye speaker huko. Mji mmoja unaitwa Sevilla, mji mmoja. Wallahi wakaenda kuomba kibali manispaa baladia. Walipoomba manispaa, tunataka sisi tu tunatoa adhana. Maana kutoa adhana kule paka ombe ruhusa kwenye manispaa, sheria ya serikali. Otherwise mnatoka kwa ndani. Walipopata kibali bwana wakaenda Sheikh. Kuna msikiti mmoja ulikuwa jirani na barabara na ile mnaita roundabout. Wakatoa adhana pale. Allahu akbar, Allahu akbar. Watu waliokuwa drive magari walipata mshtuko mkubwa. Zilitokea ajali zaidi ya gari 70 zilipamiana kwa muda mmoja. Yaani walishangani kitu kipya, wakajua wamevamiwa, wakajua labda wanataka kuja, kuna kitu gani kimetokea. Adhana ilishasahaulika kabisa Sevilla. Hawajui kuna nini kitu kinaitwa adhana. Waliposikia wanaona kitu kipya sana. Lakini sehemu ambayo ndio Uislamu ulikuwepo kwa asilimia miaka 100 iliyopita, miaka 70 iliyopita, ulikuwa ndio Uislamu mkubwa, lakini ulifutwa kwa sababu watu hawakufanyia kazi. Waliona Mungu ataulinda. Mungu amesema kuulinda wewe Uislamu ni sehemu ya kupata pepo. Sasa tena aanze kulinda yeye tena. Yaani wewe unaingiaje sasa peponi? Yaani unaingiaje? Yaani unataka kusali, unataka kulinda Uislamu. Yaani unaingia pepo gani sasa hiyo unataka bila kuifanyia kazi? Kwa hiyo jamani, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi